Mungu, sisi ni uzao wa baba zetu wa Ibrahimu, uzao wa Yakobo ambao ni mlisi wa baraka za baba Ibrahimu. Haya yote Mungu alimkataa Esau ili amjenge Yakobo awe na ulisi wa umilele. Ni kwa sababu Mungu alimpenda moyo wa Yakobo. Kwa nini Mungu aliupenda moyo wa Yakobo? Ni kwa sababu Yakobo alikuwa ni mchaji wa Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo wana wa Mungu katika maisha ya kawaida, tunaona kwamba Mungu alimpenda Yakobo kwa sababu alikuwa na moyo wa uchaji wa Mungu. Kwa hiyo haya yote alitenda Mungu ili ajifunue kwamba yeye ni Mungu awapendao watu wake. Kwa hiyo haya Yakobo au uzao wa Yakobo, wakati unatoka Misri, tunaambiwa kwamba usiku walitembea na nguzo ya moto na mchana walitembea kwa wingu. Haya ni ishara ambazo Mungu alikuwa akiwaongoza watauwa wake ambao anaopenda. Kwa maana Mungu anasema, mimi ukinicha mimi nitakupenda. Ukishika amri zangu na sheria zangu, mimi nitakuishi maisha yako. Kwa haya yote Mungu alikuwa anawapa watoto wa Yakobo kwamba haya ni maisha ambayo babu yenu ambao ni Ibrahimu aliyaishi katika maisha yake, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Kwa haya yote alikuwa anatenda Ibrahimu kwa sababu alikuwa anamfahamu huyu Mungu. Naye Yakobo usiku wa manane anakwambia alitokewa na malaika uwandani, akashindana naye mpaka saa 11 alfajiri. Yule malaika akasema, niachie niende, lakini Yakobo alimwambia yule malaika, siwezi kukuachia mpaka umenibariki. Kwa sababu nini? Yakobo alikuwa ni mchaji wa Mungu. Ndipo malaika akampa jina, akasema, kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hiyo wana wa Mungu siku zote, malaika akamwambia, umeshindana na wanadamu, umeshindana na Mungu, umeshinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yakobo alikuwa na moyo wa uchaji wa Mungu. Katika maisha yake yote alimtegemea Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, katika maisha yetu nasi tukimtegemea Mungu, hayaishi hayo ya kumtegemea Mungu, tutabarikiwa tuingiapo na tokapo. Zile baraka anakwambia tutabarikiwa, kujaa, kusukwasukwa na kushindiliwa. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe hekima ya kumtafuta Mungu, ndipo Mungu atajifunua katika maisha yetu. Barikiweni kwa neema yake Kristo, Mungu akajifunua katika maisha yenu, Mungu akawe baraka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.